sifa. And these, some of these things utakuta ya kwamba zinakuja in form of delay, some of the barriers. Nakuta Mungu amefugua jambo kwako, lakini it is keeping on going round. Ina karibu ikufikie, lakini inazunguka. Karibu ikufikie, inashukua 1 week. Inashukua 2 weeks. Inashukua 3 weeks. So for you to be able now to know, lazima kila mmoja awe na gift of discernment. Praise the name of the Lord. Na gift of discernment, brethren, tuangaliane kidogo. Inatusaidiaga kwa sababu ya maisha haya ambayo ni ya kawaida. Ukame nyoyo ni mudu mwega, uu ni mudu mwagani, uu ni ya kujia, uyo ni muragani. Yani some of these things. Unajua ya kwamba hii kitu nauziwa, something is telling me, something inside me is telling me. I can see like this thing ninaitaka sana, and it is like, to me is an open door, lakini something is telling me not to buy it. Niache kununua hii kitu ninauziwa. Maybe it may be in form of gift nimeletewa, but something is telling me hii kitu niachane naye hata kama nimeiletewa. Hiyo ndio huwa tunaita the gift of discernment. Una discern ya kwamba this thing is not, hii kitu sio sawa. Na labda ukiishukua ama ukiinunua utajikuta matatani. Utakuta ya kwamba umenunua vitu za wizi na mambo mengine kama yale.